Aya, ladies and gentlemen, in the floor is Mr. Kimbikimbi. Ah, kitu ya kwanza, nashukuru sana wanabunge kwa ujumla na hii media fraternity kwa kusimama na wa Kenya na kwa kusimama na Raila Molo Dinga. Tunajua ni safari ndefu sana, lakini tuko na imani mwisho tutafika. Sisi watu wa vizimio na vijana tuko ndani ya bahari katikati na nyuma yetu iko ile nyoka iko na poison sumu na mbele yetu iko na crocodile inafanya mdomo tap tap. Alafu bukano kuna Raila Molo Dinga amesimama na sisi, lakini ngambo tunaona, tukiangalia juu tunaona ukombozi. Hakuna haja tuchoke sababu mahali tumetoka tuko almost kufika mwisho wa bahari. Sasa ni lazima tushikane, tujikakamua, tukakamuane, tuinuane, tusikane, tusukumane, tupelekane mpaka tufike mwisho. Naambia Wakenya hivi, wakati huu sio wakati wa kupoint fingers ama kuangalia sijui nani kiagine, sijui huyu alikuwa. No, it is not that time. Saini wakati wa Mkikuyu, Mkisimu, Giriama, Munani, Muteso na kadhalika, wasikane mkono. Sababu gani nasema hivyo? Ninamaanisha hivi. Unajua Raila Molo Dinga akona nia mzuri sababu ya maisha ya Wakenya. Ndio maana Raila Molo Dinga anatetea watu. Na mimi namwambia Raila Molo Dinga, baba usichoke. Sisi tuko nyuma yako. Alafu ya pili, mimi nauliza William Ruto, uliona nini ukachukua gasago wa kuwe deputy wako? Uliona nini Ruto? Bwana Ruto, nauliza swali, sio kwa ubaya. Nauliza nini imeenda? Tumia akili, nini imeenda? Nauliza William Ruto, uliona nini ukachukua gasago? Si watu ungenichukua Kimbikimbi, ningekupatia advice kidogo. Sai wa Kenya, vitu yenye nafanyika hapa Kenya ni kama vitu ilikuwa inafanyika kwa Biblos wakati ya Farao na gine na Musa na Aaron. Wae, Mungu akiambia wa Farao atilia wana wa Israeli, na Farao roho imekuwa ngumu, anasema kuna mali wanaenda. Sasa nasema hivi, William Ruto, waachilia wa Kenya waishi maisha ya kawaida. Sisi tumechoka kupigana na polisi sababu tunapigana tukienda mamalusi, polisi amelala hapa amefunga macho moja na Kimbikimbi amelala hapa ameinua kiuno juu. Na sisi sote ni wa Kenya. Ya mwisho, naambia wa Kenya hivi, mambo na bipartisan hakuna. Mimi hata sijui maana ya bipartisan. Sijui. Na sijui wanasema nini kwa hiyo room. Kalonzo Musyoka aliandika barua jana. In fact, this is an information. Kalonzo Musyoka aliandika barua jana akisema hii bipartisan, wakiambia watu wa UDA hii, watu wa UDA wanasema hii. Kumaanisha nini? William Ruto ni mjanja, anajaribu kubai time. Tega siliisa yote, lisasi ikaisa yote, polisi wakachoka magoti. Sasa polisi wanakunywa energy drink na supu, iweke calcium kwa magoti. Wanarudi na force, na wanajipanga. So baba, mapema ndio best. Maandamani kwe kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ikifika Friday, wiki moja. Tiaga sina kadhalika imeiza. Wiki ya pili, polisi tuko nao kwa maandamano. Wiki ya tatu, William Ruto ameresign. Wiki ya nne, tunakuwa pesa. Ya mwisho, pole speaker, ni ya mwisho. Kuna ya mwisho nikimalizia nasema hivi. Kuna mmoja wetu aliaddress mwanadada vibaya sana bila heshima. Kwa mfano mimi na huyu dada yangu hapa tunaheshimiana. Na hata akikuja kuchukua microphone kama sijamaliza nitampea. Lakini asikuje. Anaambia mwanadada na ni mwanabunge hapa
Mtu mwenye anajua kujificha ndani ya mahindi wakati wa maandamano. Kama wewe. Unapata an address mwanadada akimwambia huyu mwanadada anaitwa LC woman rep wa Kakamega. Huyu jamaa anamwambia ati mwanadada sijui ni mtu anakojoa na nyuma. Kwani yeye mama yake akojoi na nyuma? Huyu mwanadada huyu woman rep wa Busia siku yenye atakuwa governor ndio huyo jamaa macho yake itapekorepe kupeku. Wachia Mungu ya mwisho. Mimi naambia Mungu, Mungu. Ewe Mungu kama unanisikiza leo jioni hii. Usiwaje wa Kenya. Wa Kenya tumefika mahali inaitwa Udinyo Dinyo. Sasa kula chakula, mabibi wameenda, kila kitu imeakuna. Ukosefu ya usalama na kadhalika. Sasa hii mahali tumefika Kenya. Hauwezi katia msichana na msichana hawezi kukukatia. Sasa muwezi katiana. Mutakatiana aje na kula chakula. Eh? Na maanisha hivi, saa hii wa Kenya, mushikane mkono na muishi. Speaker. Asante sana.